vile watamuua. Wala hata watamuua makomedianzo zako watamuua, wana chuki na roho ya binafsi. Kuna company kubwa sana unaona hawa wako hapa nyuma ya VIP. Wa nini? Waende wachunge tumbili kwa sababu tumbili ndo the next big thing. Tumbili ndo anajaza stadium. Wale wengine ni useless. Mabomboclat wazidi kukaa kwa manyumba huko wakizidi kutoana uchafu na kukatana makucha na mabili zao. What's up everybody? Of course today we know it's Who's Laughing Now show, and we are privileged to have one and only Kasipul. Hey, Kasipul. Zandani, shekhe mwenyewe. Karibu sana kwenye show. Nashukuru Mungu, Mungu amekuwa mwema, Mungu ametusaidia, tumefika kiwango ya leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumeona vile tumbili ana cruise show, yule mnyama yule anapiga show, 4 hours amesimama kwa stage. Ah, mimi nime salute tumbili. Amefanya kazi fiti sana. So Kasipul, tulikuwa na you one of the people wenye ulikuwa na promote tumbili. Yes. Ulikuwa unamsaidia kuuza the ticket. Yes. Like Who's Laughing Now? Kasema yes. Aha. Huh? Who's Laughing Now? Aha. Yeah. Mm-hmm. Yes. Tunashukuru Mungu. Tumbili mimi naweza sema ni mdogo wangu, tumejuana naye kwa muda mrefu, tumekuwa naye marafiki, na nilijulishwa kwake na jamaa mmoja anaitwa Majoka. Majoka ni mwana sana rafiki yangu, na tangu tujuane na tumbili tumefanya vitu mingi. Anything tunafanya na tumbili inaenda. Inamaanisha ana nyota na mimi na nyota, nyota zetu zimekubaliana kwa ulimwengu wa kiroho. Yeah. Kila mtu mwenye amekuja leo amesifia tumbili kwa one way or the other. Yes. Leo amesema they watched tumbili being rejected, and saizi tunaona tumbili anaweza simamisha show, watu wajae hadi wengine wasimame. Wewe are still ngoja, outside. Ngoja, umeona vile show imejaa. Show imejaa nje paka, so unaona kuna watu pale nje wanangojea. Wana wale watu wote wamengojea. Wanamaanisha kwamba wamesupport show ya tumbili. Wakenya wanapenda Wakenya wenzao. Mabomboclat tu ni wale wale wengine. Mimi hapa nimeona kuna YY na kuna Butita. Wale wengine ni Mabomboclat wajionekana. Na nilikuambia dada yangu, hawa wacheshi ni wachawi, ni warogi, wanaza uwana wenyewe kwa wenyewe. Kuna wamekaza vitu kwa nyumba, anasema hiyo show ya tumbili oge. Ona vile watu wamejaa. Ah, sorry. Ni sawa. Yeah. Kwa sawa. Ah, so tumeona venye show imejaa. Watu hata mimi mwenyewe nimekosa pahali pa kuketi. Imebidi nimeenda kwa stage, nikapanda, nikaona sina pahali pa kuketi, nimetoka nimekuja hapa nje. Kwa sababu gani? Wakenya wanapenda Wakenya wenzao, lakini wasanii ni maadui wa wasanii wenzao. Na ndo maana nimesema tumeanza revolution. Hawa wasanii tutadeal nao, tutahakikisha kwamba wamefanya kitu nyo wamefanya. Wenye wako na roho ya husda tumewatoa kwa game. So unaona niko na walinzi. Yeah. Bas. So like tumbili kidogo alilegea, alikuwa anafanya the celebrity na vitu zingine, na saizi amerudi kwenye comedy. Maybe will you support him? I will support tumbili 100%. Anytime for tumbili, I'm going to support tumbili. Tumbili is the next big thing. Tumbili anaenda kufanya show kubwa sana kushinda hao wengine. Na nimemwambia, kwa sababu hawa wenye unaona wanasimama nyuma ni ma VIP protection, nimemwambia awatafute. Awaaya kwa vile watamuua. Wala hata watamuua makomedianzo zako watamuua, wana chuki na roho ya binafsi. Kuna company kubwa sana unaona hawa wako hapa nyuma ya VIP. Wa nini? Waende wachunge tumbili kwa sababu tumbili ndo the next big thing. Tumbili ndo anajaza stadium. Wale wengine ni useless. Mabomboclat wazidi kukaa kwa manyumba huko wakizidi kutoana uchafu na kukatana makucha na mabili zao. So maybe what's that one thing you love about tumbili? Tumbili ni hardworking, tumbili is talented. Hakuna mtu mwenye anaweza kupinga. Tumbili anajua kujituma. Simple. Nyemebaki tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na Kasipul, tukirudi nyuma kidogo kidogo, watu walikuwa wanasema tumbili is one of the people wenye walikuvamia huko Eldoret. Tumbili ni mwana, tumbili ni rafiki yangu. Tumbili alinisupport. Tumbili kuna saa alipigwa paka sweep, akaangushwa chini. Tumbili alifanyiwa madharau na alisimama na mimi, na mimi ninapenda tumbili na nina support kazi ya tumbili. So tumbili hajanipiga. Usidanganywe. Tumbili ndo alipigana na aka make sure niko sawa. Yeah. So maybe unaona comedy kienda wapi in the next few years ama weeks ama days? Comedy inaenda kuwa kubwa. To support tumbili, to support wengine wenye wanakuja nyuma, wenye wametangulia wanaenda kuisha, na wataanguka na watachangiwa bakuli, kwa sababu wana roho chafu, ni watu wa kwenda kwa waganga, ni wauaji, ni watu wajinga, ni watu wapumbavu. To support the likes of akina tumbili, kuna Chalo pia yuko hapa, mwandishi mkubwa sana. Hao ndio watu tuwasupport. Wenye wamebaki wale sijui akina Rikomondo akina nani, time yao imeisha, wanaenda wakinanga nyumbani.
we are going to support young talents na to make sure young talents imekua. Na ndio muona tumeanza revolution, tumekuletea Felana kwa mziki, anatandika Zuchu, tumekuletea ba mdogo anatandika Diamond, tunaua Wasafi, tunaua wajinga, tuna make sure industry imeleta watu wasafi na tunaenda kusupport industry na industry itapanda. Talking of Felana, hapo nyuma tumeona Felana akiintroduziwa na mtu, one of the celebrities hapa Kenya, maybe ndoka kukwenye mahusiano, tumeona Vincent Mbaya pale. Hamna, hakuna kitu kama hiyo, naita ikuwa kitu kama hiyo, ni kama bingu na ardhi, wapi wanaingiliana. Usitafute, anamuintroduce tu labda kama msanii, lakini hakuna uhusiano, kuna vitu haziwezi kukua, ni kama bingu na ardhi, dada yangu, usitafute madharau, usitafute kudhalilisha, wacha hizo tuachie. Felana ni msanii mkubwa ambaye anamtambulisha, very soon tawaita. Yeah. Osa, alafu tuliona pale kidogo KRG alikurushia mamawe. Nini ni shida? KRG ni mtoto mjinga kwanza. KRG nimemwambia achukue mtoto wake anaitwa Nocturus, amezaa kwa 4 months. Ana macho kama ya KRG, mdomo kama ya KRG, na tunampelekea. KRG aliniambia mimi niko loyal. Mimi Kasipul, ati mimi siko loyal kwa president. Ati mimi naweka kwa Azimio sijui nini. I am loyal to the president and I support the president, na nilisema family ya president ndo number 1 kukua loyal kwake, Faruk ndo number 2 kukua loyal kwake, number 3 ni Kasipul. I love the president unconditional, na I support his government unconditional, and I will always support his government. Nita make sure I will always support his government. Yes. So kuna watu pale kidogo social media wanakuingililia, wanasema Kasipul is too much on social media. Waongeleshe. Waende huko waongee. Mimi niko kwa kazi, niko kwa kazi ya kubadilisha industry, niko kwa kazi ya kusafisha industry. Wao kama wana feel wazime data zao wasiniangalie. Kama kuna mwanamke mwenye ananiona mimi kama ex boyfriend wake mwenye alimuhat, azime data. Hata ukizimiwa data tafuta mama yako, waache kuniona. Kuna watu wananisupport na kuna mafanzo wenye ni wengi wananisupport. Wewe na wewe yeye au na roho yao chafu, waenda support watu wengine. But Kasipul is here to stay. Kasipul is here to support William Samoei Ruto. Kasipul is here to... Yes, and Tumbili. So of course you know leo haikuwa siku ya kutoa za ndani. Leo tulikuja kusupport Tumbili. Yes. Maybe your last message to Tumbili. Tumbili, you are doing a very good job. Fanya hiyo kazi, tafuta watu ambao wanakuwa kwa comedy, waweke juu. Nimekwambia kuna Chalo yuko hapa, hata yuko pembeni hapa. Wakuja. Huyu ndo the next big thing. Mwangalie. Make sure amemtafuta. Huyu ni writer mkubwa sana. I make sure ametafuta huyu, wafanye kazi na watafute wengine. This is the next big thing. Tumbili na huyu watajaza stadium in the next 1 year. Hawa wawili watajaza. Unataka kusema bro? Nilikuwa nimeambiwa nafaa kwa nyinyi interview na sijui mnafanya ngapi. Aha. Basi atakuja baada ya mimi atafanya interview. Asante bro. Thank you so much Kasipul for your time. So utaketi wapi jamini? Siketi kwa sababu kumejaa huko na huko wengine kumejaa. Wacha nifanye interview nyingine. Na unajua tuko na coffee date mimi na wewe kesho. Yeah. Utakuja? It's on the record.